بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Leo tuanza darsa yetu ya misingi ya dini, ikiwa leo ni somo letu la 5 kabla ya kufunga darsa zetu kwa sababu ya mwezi wa Ramadhani. Tulifika somo la 4 la misingi ya dini, na kama tulivyotangulia kutangaza, tukijaliwa insha Allahu taala tutasoma mwezi huu wa Juni na mwezi wa Julai, yani mfungo mosi na mfungo pili. Kisha katika mwezi wa Agosti tutafunga tena, tufungue tena katika mwezi wa Septemba insha Allah. Katika somo letu la 4 la misingi ya dini, mtakumbuka tuliangalia hujja zinazotumiwa na wanaopinga kuwako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukasema kwamba wale wanaopinga kuwa Mwenyezi Mungu yuko wana hujja aina 3 wanazozitumia. Ya kwanza ni kwamba kama Mwenyezi Mungu Subhanahu yuko, mbona hatumuoni? Ya pili ni kwamba hakuna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mambo yote haya yajiendea yenyewe, yani imetokea ni sadfa tu, mambo yamepangika hivi yalivyo, lakini hakuna aliyeyapanga. Na hujja ya 3 ni kwamba kama tutasema Mwenyezi Mungu ndiye aliyeumba mambo yote haya, mambo hayawezi kwenda mpaka yaumbwe, na lazima aweko Mwenyezi Mungu. Basi je, yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumbwa na nani? Hizi tukasema ndizo hujja 3 ambazo mara nyingi zatumiwa. Sasa kabla ya kufunga darsa yetu kwa sababu ya Ramadhani, tulikuwa tushamaliza majibu ya Kiislamu juu ya hujja ya kwanza, yani Mwenyezi Mungu kwa nini haonekani, na kwamba ikiwa haonekani kwa hivyo hayuko. Na tukaonesha kwamba wale wanaokataa kwa kuwa Mwenyezi Mungu yuko kwa sababu haonekani wana vitu kadha wa kadha ambavyo wavikubali viko na wao hawavioni. Kwa hivyo tukaonesha kwamba si lazima mtu aone kitu ndio aamini kuwa kiko. Sasa leo insha Allah wa Ta'ala tutaangalia hii hujja ya kusema kwamba mambo yote ni sadfa, hakuna mpango wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bali yamejipanga yenyewe. Sasa tunapozungumza sadfa, makusudio ni kwamba hakuna nguvu ya upangaji, yani mambo yenyewe hakuna nguvu fulani iliyopanga yale mambo, ni mambo yajiendea yenyewe kwa yenyewe. Hii ndiyo hujja ambayo wakati mwingine hawa watu huitoa. Sasa hujja kama hii ya kwa kuwa mambo yote yamejiendea yenyewe, sisi tutaijibu vipi? Sasa ndia nzuri ya kuyajibu mambo haya ni kurudi kule kule kwa wataalamu, kwa sababu wao ndio wanaotumia kupinga mambo haya. Baadhi yao, baadhi ya wanaoitwa wataalamu hupinga mambo haya, kisha wao wataalamu wana mambo ambayo watumia kupelekea mambo yao. sisi tuzitumie huja zile zile kama tulivyotumia huja zao katika suala la kwanza la kuwa Mwenyezi Mungu haonekani. Sasa wao wenyewe wataalam baada ya utafiti wao wa dunia wametuwekea majaribio, na majaribio hayo yani wameweka experiment, na majaribio hayo, kutokana na majaribio hayo wao wenyewe wametoa kanuni ambayo wasema majaribio haya yamethibitisha kwa kuwa mambo yenda kwa kanuni hizi. Sasa tuangalie kanuni zile zile wanazozitumia wao na majaribio yale yale, kuangalia kwamba je, yawezekana kuwa dunia hii na viumbe vilivyomo mambo yenyewe yamejizukia yenyewe tu, hayana ambaye ameyasababisha. Sasa tuanze, tutachukua kidogo majaribio mawili matatu, na kila tukiendelea tutapanda juu kwa ugumu. Kwa hivyo yataka kidogo tuzungumze polepole. Tutukue jaribio la kwanza. Jaribio la kwanza lasema, chukua gololi 10 au hata vipira vidogo kiasi cha 10, na kila kimoja katika gololi 10 hizo andika nambari 1 mpaka nambari 10. Yani ukiweka gololi 10 au mipira 10 andika 1, 2 mpaka 10, kila mmoja upe nambari yake. Kisha zitukue hizi gololi uzitie katika kopo, uzitie katika kopo zote gololi 10. Ukishazitia katika kopo, mwite mtoto mdogo yoyote, mwambie akutolee gololi 1 baada ya 1, na kila akikutolea gololi utazame amekutolea gololi nambari ngapi. Sasa wataalamu watuambia mtoto yule kwa sadfa tu, kwa bahati, kutoa gololi nambari 1 akivuta ile gololi ya kwanza ni mara 1 katika 10 aweza kutoa gololi nambari 1, na kutoa gololi 1 nambari 1 na nambari 2, yani akishatoa akatoa nambari 1 kwanza, kutoa tu 1 kwa 1 hawezi kuwa kila wakati akitia mkono atatoa gololi nambari 1. Atatoa gololi nambari 1, ule uwezekano wake wa kuitoa gololi nambari 1 yataka kama ajaribu mara 10 ndio atoe gololi nambari 1. Kutoa gololi nambari 1 ikaandamwa na gololi nambari 2, yani akavuta gololi ya kwanza ikawa nambari 1, akavuta gololi ya pili ikawa nambari 2. Basema kuweza kutoa nambari 1 na nambari 2 zimefuatana namna 1 sawa sawa yataka mara 1 katika mara 100, yani afanye majaribio mara 100. Katika hapo kufanya mara 100 ndio aweza kutoa gololi nambari 1 na gololi nambari 2. Na kutoa gololi nambari 1 ikaandamwa na gololi nambari 2 ikaandamwa na gololi nambari 3 yataka manake mara 1000 ajaribu mara 1 katika mara 1000 atatoa zinaandamana na namna hiyo. Na kutoa gololi nambari 1 akavuta na nambari 2 akavuta na nambari 3 akavuta na nambari 4 na nambari 5 mpaka akafika nambari 10 zikaandamana, kila ukizizungusha lile kopo lako kuliviringa ukilizungusha akitoa akatoa 1, ukivingirisha akatoa nambari 2, ukivingirisha akatoa nambari 3 mpaka zikaandamana 1 mpaka 10 kwa kufuatana namna hii yataka manake chances zake ni 1 katika bilioni 1. Wenyewe wataalam ndivyo wasemavyo. Kwa hivyo utaona kwamba sadfa kuja ikawa na mipango kama ilivyo na mipango viumbe vya Mwenyezi Mungu na ulimwengu wa Mwenyezi Mungu. Ikiwa kwa gololi 10 tu utakuwa manake nafasi za kutokea nambari zikaandamana mara 1 mpaka 10 yataka bilioni 1, na haya yasemwa na wenyewe wataalam utaona ugumu wa kuamini kwa kuwa dunia na viumbe vya Mwenyezi Mungu vimekujia, vimejijia vyenyewe. Hilo jaribio la kwanza. Tuchukue jaribio jingine la pili ambalo wataalamu watuambia. Wasema chukua kitabu chenye kurasa 100. Kitabu chenye kurasa 100. Kisha zile kurasa 100 zikatekate. Kichambue kile kitabu chenyewe. Na uzichanganye zile kurasa 100, uzivuruge vuruge. Ziwe hazikuandamana moja mpaka 100, usiweke vibaya vibaya hivi. Kisha mwite mtoto ambaye hakusoma, mtoto mdogo au mtu ambaye hakusoma, hajui kusoma zile nambari. Umwambie azipange tena zile kurasa 100. Mwanasayansi maarufu ajulikanaye kwa jina la Pascal asema nafasi ya yule kijana au yule mtu mzima asiyejua kusoma katika kuchomoa karatasi zile, nafasi ya kutoa karatasi ukurasa wa kwanza wenye nambari ukurasa wa kwanza, nafasi yake ni 1 katika 100 akiweza, na kuweza kuziandama 1 baada ya 1. Akaweza kutoa ukurasa wa kwanza, ukaandamwa na ukurasa wa pili, ukaandamwa na ukurasa wa 3, ukaandamwa na ukurasa wa 4, mpaka ukafika ukurasa wa 100. Kuweza kuzitoa zikaandamana hivyo, nafasi yake ni 1 katika bilioni nyingi. Kwa hisabu zao wasema ni 1 katika 10 na 99 juu, yani to the power of 99. Kwa hivyo haikadiriki, huwezi kuzihisabu. Ni utukue 10, nambari 10, kisha uongozi 0, 99. Hisabu ile ndio utaweza katika katika 1 ya nafasi zile, ndio utaweza kuzipanga kurasa tangu 1 mpaka 100 kwa mtu ambaye hazijui. Kwa hivyo kitabu cha kurasa 100 kuweza kukipanga kwa mpango kama kilivyotangulia kupangwa. Bataka chansi zake, nafasi zake za kuweza kuanza ukurasa 1 mpaka 100 ni hizo, ni 10 na 0 uongeze 0, 99. Yani kana kwa maneno mengine ni kusema kwa kuwa ni muhali mtu kuweza kutukua kitabu kilichochafuliwa na awe haelewi, hawezi kuzisoma, apawe tu kurasa, zipange hizi kurasa 100, zirudi ziwe ni 1 mpaka 100, zifuatane. Ni muhali. Na haya tusiyazungumze tu, ni mambo ambayo wataalamu wameyajaribu na wameyaona. Kwa hivyo tufanye kwa kitendo, tukirudi majumbani tukua mpira au vijiti au kitu chochote, vitie nambari, mwite mtoto nyumbani, korogee, umpe, umjaribu, umwangalie atavitoa namna gani. Na huo ukiandika, mara ya kwanza amejaribu ametoa nini, mara ya pili amejaribu ametoa nini, mara ya tatu amejaribu, uangalie ataweza kukutolea wakati mmoja, 1 mpaka 10 vimeandamana. Au tukua karatasi, usitie nambari ile mwenyewe, pages, usitie kurasa, ukurasa wa kwanza, wa pili, kisha mpe mtoto au mpe mtu asiyejua kusoma. Mwambie akutolea, akupangie zile, azipange tangu 1 mpaka 100, uziangalie ataweza kuzipanga namna hiyo. Utaona kwa kuwa ni muhali. Sasa hilo ni jaribio la pili. Tumbande sasa katika ugumu wa majaribio, tuangalie jaribio la tatu. Tukua karatasi ngumu hivi, cardboard. Kisha karatasi ile dunga sindano. Tukua sindano uidunge juu ya karatasi ile. Kisha tukua sindano ya pili uitie kwenye tundu ya sindano ile ulioidunga kwenye cardboard. akitokea mtu akakuuliza sindano hii imeingiaje katika tundu hii, mtu mmoja akajibu yuko mtu mzima mmoja ndiye aleitia, na huyu ni mtu mkweli. Huyu alijibu hivi ni mtu mkweli ambaye vamjua wewe kwa kuwa hasemi uongo. Akakwambia kwa kuwa sindano hii ya moja imetiwa katika tundu hii na mtu mzima, na mtu mkweli mwingine ambaye vile vile wamuamini kwa ukweli wake akakwambia tundu ya sindano hii imetiwa katika tundu hii na mtoto mdogo ambaye anzaliwa na mamake leo. Lakini huyu mtoto mdogo ameitia kwa sadfa tu, imekuja kikono kile kikenda imeingia penye tundu. Katika habari mbili hizi ipi utakayoiona yaaminika? Bila shaka mtu yoyote atamili kuiamini zaidi ile habari ya kwanza ya yule mtu mzima, ile ya kuambiwa mtu mzima ndiye aleitia katika tundu ya sindano. Lakini kwa sababu yule aliyejibu ya pili naye ni mtu ambaye wamuamini kwa kuwa hasemi uongo, huoni ugumu kuamini kuwa yawezekana. Huoni ugumu kuamini kuwa yawezekana, ingawa ile ya kwanza ya mtu mzima utamili zaidi kuiamini haraka kuliko hii ya pili. Lakini hii ya pili huoni ugumu kuamini kwa kuwa yaweza kufanyika. Lakini sasa akaja akaona na sindano ya tatu imeingia katika ile tundu ya sindano ya pili. Ukaja wewe baada ushaelezwa hizi mbili, moja imetiwa na mtu mzima, moja imetiwa na kijana lakini aliyekwambia ni mkweli. Ingawa utamili katika hii ya kwanza, lakini hii ya pili hutaona ugumu kuiamini kwa sababu ya ukweli wa yule akwambiaye. Lakini ukija ukaambiwa ukaiona na sindano ya tatu sasa imeingia katika tundu ya sindano ya pili, je, wewe mwenyewe utabaki baina ya kuwa ni sadfa na kwa kuwa pana mpango? Itakuwa kwa kwenu sawa. Ile hukumu ya kwanza ilikuwa sadfa na kuwa ni mpango, yaweza kustamili ikawa ni sawa kwa sawa. Lakini ikiingia na ya tatu, bila shaka kuwa imefanywa makusudi, utaiamini zaidi kuliko kuwa imefanyika yenyewe. Hii mara ya tatu, sindano tatu, kila moja imeingia katika tundu ya mwenziwe, utaona akili yako itakubali zaidi kwa kuwa yuko mtu ameifanya makusudi, na kuambiwa kuwa imefanyika yenyewe akili yako itapungua kuamini kuwa imefanyika yenyewe, itaongezeka kwa kuwa imefanyika makusudi. Kuna mpango umepangwa kwa kuzitia hizi sindano katika tundu. Na ingawa ile ya sadfa yaweza kubakia, lakini itakuwa ni fikra dhaifu, itakuwa si fikra yenye nguvu, itaanza kupungua kasi zake ile. Lakini sasa ukija ukiona sindano 10, sasa sio tatu tena, sasa ni sindano 10, na kila sindano imeingia katika tundu ya sindano mwenziwe. Ya kwanza umeidunga kwenye cardboard, nyingine imeingia katika tundu ya kwanza, ya tatu imeingia katika tundu ya pili, ya nne imeingia katika tundu ya tatu, ya tano imeingia katika tundu ya nne, mpaka umefika ya 10 imeingia katika tundu ya 9. Ukazikuta sindano 10, 9 zimeingia katika tundu ya mwenziwe. Je, ukiambiwa kwa kuwa yuko mtu amefanya na ukaambiwa kuwa imefanyika yenyewe, vipi mizani ya kuamini imefanyika yenyewe na mizani ya kuamini kwa kuwa yuko mtu ameifanya. Bila shaka fikra ya kwa kuwa yuko alioifanya itakuwa na nguvu sana kiasi cha kwamba fikra ya kwa kuwa mambo yenyewe yamfanyika yenyewe itaondoka. Yani itakuwa ni muhali wewe kuamini sindano 10, kila sindano imeingia katika tundu ya mwenziwe kwa sadfa tu, imeingia basi purely accidentally. Utakuwa waona muhali kuamini hizo. Lakini fikra ya kwa kuwa yuko mtu ameitia ile moja ndani ya mwenziwe na nyingine ndani ya mwenziwe, fikra ile itakuwa ya kutua zaidi. Kwa hivyo kila lile jambo lenyewe likizidi ugumu, kila lile jaribio lenyewe likizidi ugumu, ukiziongeza ukafanya sindano 20 kwa mfano, kila ikizidi ugumu ndipo ambavyo fikra ya sadfa katika fikra yako itaondoka na itakuwa hukubali isipokuwa yuko aliyefanya. Tuseme mathalan ukaambiwa kwa kuwa hii sindano zenyewe kuwa ni 1 mpaka 10, na kila sindano imeingia katika tundu ya sindano nyingine, kwamba mambo yenyewe yalikuwa hivi. Ukielezwa, mtu akakueleza waziona hizi sindano 10 kila moja imeingia katika tundu ya mwenziwe, wajua imfanyika vipi? Akakwambia kuna mtoto mchanga kipofu amepewa mfuko wenye hizi sindano na zimechanganywa zimekorogwa. Mtoto huyu akawa hutia mkono wake akitoa sindano, akiipeleka huwa yaingia katika tundu, akatukua nyingine akiipeleka mkono yaingia katika tundu. Ukielezwa namna hiyo utaonaje wewe? Itakuwa kwako wewe ni rahisi kuamini kwa kuwa mtoto mchanga kipofu amewekewa basi mfuko wa sindano ameweza kuzifanya hivi. Bila shaka utaona ugumu kuamini kwa kuwa mambo yenyewe yamfanyika. Sikwambii sasa ukaambiwa mambo yenyewe hayakufanywa na mtoto, ulikuja upepo ukazipeperusha hizi sindano, kila sindano ikaingia katika tundu yake. Je, utaamini? Utaona ngumu zaidi. Ukija ukiambiwa kulikuja mvua, maji yakaja, mvua mkondo ukapita ukazitukua hizi sindano 10, zikifika mwisho wa mkondo ikaja sadfa ikatokea, maana sindano 10 hizi zimeingia kila moja ndani ya mwenziwe. Je, utaonaje? Utazidi kuona ugumu. Kwa hivyo kila ikizidi ugumu na wewe utaona ugumu zaidi kuamini kwa kuwa mambo yenyewe yafanyika kwa sadfa. Utakuwa huwezi kukubali kwa kuwa ulikuja mkondo ukatukua nini sindano 10, mwisho wa mkondo sindano 10 ikawa kila moja ingia katika tundu ya mwenziwe, au umekuja upepo. Kwa hivyo utaamini kwamba lazima kuna kitu ambacho kina mpango na kimepanga kuzitia namna hii. Hivyo ndivyo atakavyo kubali mwenye akili. Na kwa nini mtu aone vigumu? Kwa nini mtu aone vigumu kuamini kwamba mambo ya namna hii yaweza kufanyika kwa sadfa? Kwa sababu kuna sababu yake, na kwa sababu yake ni kwamba kuna kanuni ambayo imejaribiwa na wataalam ya kuthubutisha sadfa, na imeonesha kwamba kanuni ya sadfa ni ya kihesabu, ni mathematical na ni rational, yani ni riyadhiyan aqliyan, ni mathematical na ni rational, na haiwezi kutokuwa hivyo. Yani mambo ya sadfa, ingawa yaitwa ni sadfa, yana hisabu zake na yana mipango yake ya kiakili, na haiwezi kutoka katika mipango hiyo. Kama ambavyo mpango una kanuni zake, na sadfa nao ina kanuni zake. Na kanuni ya sadfa ni hivi kwamba kila vitu vinavyolinganishwa, kila vitu vinavyolinganishwa vikiwa ni kidogo yahtamili zaidi sadfa kushinda. Kila vitu unavyovilinganisha vikiwa ni kidogo, yahtamili zaidi sadfa kufanyika. Lakini kinyume chake ni kwamba kila vitu unavyovilinganisha vikiwa ni vingi, sadfa nao hupungua, ikawa ni lazima iwe ni mpango. Kwa mfano, ukiwa umechukua vitu viwili ambavyo valingana na vifanana, kama tulivyoona mfano wa kutukua mpira wa kwanza na mpira wa pili, utaona kwamba kutokea sadfa ratio yake, yani hadhi yake kama wanavyoita Kiarabu, ulinganishi wake ni 1:2. Ratio ni 1:2. Na ukitukua 10 vitu ambavyo vilingana, ratio yake ni 1:10. Kwa sababu kila moja katika hizo inayo nafasi ya kufaulu. Lakini idadi ikizidi ikawa kubwa sana, sadfa imekaribia wanavyosema wataalam kuwa ni muhali. Yani sasa vitu unavyovilinganisha vikiwa ni vingi sana, utaona kwa kuwa ni muhali kuweza kupatikana sadfa, kupatikana kitu kikajijia chenyewe tu. Tuchukue mfano. Wewe una mtambo wa uchapishaji kitabu mathalan, na matbaa yako, yani matbaa printing press yako, matbaa yako ina mkusanyiko wa harufu kiasi cha 500, yani zile harufu A, B, C, D, E, F au alfabeti sejim zile unazozitumia kuchapia maneno, umeziweka, unazo kama 500, umeziweka katika sanduku. Kisha ghafla kukatokea zilzala, kutokea mtetemeko, kutokea chochote, kama ni mtetemeko wa nyumba, kama ni mtu amepiga teke lile sanduku lenyewe, lakini mradi zimetetemeshwa zile ndude, zile harufu zile mwandani, na lile sanduku ambalo linazo harufu zile likapinduka na zile harufu zikamwaika zote, na zikatawanyika, zikachanganyika. Zile harufu 500 zikapinduka, zikamwagika, zikachanganyika. Yule anayekufanyia kazi ya kuzipanga zile harufu kutengeneza maneno akakujia akakwambia, kuna mambo makubwa leo. Hili sanduku lililopenduka nimekwenda kuzikuta harufu fulani, zimepangika, zimetoa maneno 10. Zimepangika zile harufu, naona neno ta, kuna neno kitabu, kuna neno mtu, make vitu mbalimbali, kuna neno kukimbia. Lakini mradi katika zile 500 nakuta katika kupangika kwenyewe ovyo, lakini kuna maneno 10 ambayo yaingia katika akili, yamepangika. Kidogo waweza kukubali, akili haioni ugumu kuamini hivyo, na waweza kuamini bila kuwa na tashwishi yoyote. Lakini akija akikwambia kwa kuwa maneno 10 haya yamepangika jumla, yamepangika sentences, harufu hizi katika kuja kuangalia nimeona zimepangika sentence 10, jumal 10 ambazo ni maakul. Moja yasema mathalan, Ali amekwenda madrasa, nyingine yasema leo nimelala sana, vitu kama hivi. Akakwambia kwa kuwa katika zile harufu 500 muna jumal 10 zenye akili ambazo zaingia akilini, zaeleweka katika ule mvurugiko wenyewe uliotokea. Utaona kidogo ngumu kuiamini, lakini weweza kuona si muhali, haijakuwa ngumu sana kwa wewe kuaminika. Lakini akija akakwambia kwa kuwa mambo makubwa yaliyotendeka leo, lile sanduku lililopinduka limekuja tungika utenzi mrefu ambao umpangika vizuri kwa mizani yake na vina vyake, kiasi cha kurasa 500, lenyewe bila shaka utaona ni muhali. Hakuna atakayekubali kwa kuwa mtetemeko ule umependua sanduku lile, harufu la kitano zile zikajitunga utenzi wa kiasi cha kurasa 500. Kwa nini uone muhali? Tuarudi katika ile kanuni ya sadfa, ya kwamba kila vinavyolinganishwa vikiwa kidogo yaelekea zaidi kukubalika sadfa, lakini kila vikizidi yawa muhali zaidi kukubali sadfa. Kwa hivyo utakaona kwa kuwa moja kwa moja ni muhali. Sasa kama ambavyo tumeona katika masala ya sindano 10 kuweza kutungika moja baada ya moja, nafasi iliyoko ya kuwezekana hiyo ni 1/billion, na wamesema kwamba lau wazifanya sindano ni 21, itakuwa nafasi ya kuweza sindano 21 kila moja kuingia katika tundu ya mwenziwe, nafasi yake kuwezekana hilo ni 1/milioni elfu. Sindano 21 kila moja kuingia katika tundu ya mwenziwe, kuwezekana kupatikana hivyo nafasi yake ni 1/milioni elfu. Je, sasa ikiwa ni harufu 500 zilizokuwa kwa sandukuni kuunda maneno kiasi cha 125,000, fikiria wewe mwenyewe. Idadi iliongezeka ni ya harufu 500 kutunga kurasa 500 zenye maneno takriban 125,000. Huwezi kukadiria kabisa, haiwezi akili yetu kuweza kufikiri vipi itaweza kupangika. Kwa hivyo hiyo ndiyo sadfa, ndiyo sadfa na kanuni zake ambazo zimethubutishwa. Kama kwa sindano ni hivyo, kama kwa mipira ni hivyo, kama kwa harufu ni hivyo, je, ulimwengu wote huu pamoja na viumbe vyote vilivyomo humu utafanya hisabu gani hata iwe vyote vimekuja kwa sadfa? Sasa kuweza kuelewa yote haya, tuchukue mfano mmoja tu. Tuende katika viumbe sasa. Tutukue mfano mmoja wa kitu ambacho chaitwa protein. Protein ni kitu ambacho chasaidia kujenga mwili, ni kitu cha kujengea mwili na kukipa afya nzuri mwili. Sasa tuambiwa na wao wenyewe wataalam kwamba protein imejengwa kwa mkusanyiko wa vitu 5, anasir waita Kiarabu, Kizungu waita elements. Protein ina elements 5, ina anasir 5. carbon, hydrogen, oxygen, nitrogen na sulfur. Vitu vitano. Na kwa mujibu wa taalamu wa science, molecule moja ambayo ni sehemu ya protein ina dhurra, ina atoms 40,000 ya aina hizi za elements, yani anasir. Sasa wasema tukubali, yani katika anasir tano hizi kuna anasir jumla zaidi ya 100. Kuna elements more than 100 elements. Kati ya elements 100, 5 tu ndizo zinazotengeneza protein. 95 hazimo. Sasa tukubali, yasema wao wenyewe wanasayansi sema tukubali kwamba hizi element hizi kina carbon na hydrogen, hizi elements zenyewe zimetawanywa na zimetawanyika zenyewe huku na huku. Katika zile 100 kuja zikatoka hizi 5, zikaja zikaungana zenyewe kwa kiasi kinachotakikana kutengeneza protein moja. Ile hisabu ya kuwezekana kuja zenyewe haingii akilini. Yani hata mwanadamu hawezi kufikiria hilo, mbali mwana science kukubali. Yani yasema kwa Kiingereza, considering that all elements more than 100 different ones have so far been discovered. They have yet to discover more. So considering that all elements have been dispersed and accidentally scattered here and there, the probability of joining 5 different elements to form the protein and consequently a living being is absurd, almost far beyond what a rational man, let alone a scientist, can accept. Mmoja katika wanasayansi wa Kiswisi aitwa Charles Eugene Goy amesema kwamba kule kutowezekana, ile kuwezekana element 5 hizi, anasib 5 hizi kuungana kiasi hivi ambavyo zatengeneza protein moja. Kuungana, uwezekano wa kuweza kuungana kwa sadfa ni nafasi yake ni 1/10 kwa power ya 160, yani 10⁻⁴. Yani kuwezekana kuja element 5 hizi, anasib 5 hizi kuungana, nafasi yake ni 1/10. Uandike nambari 10, tarakimu 10, kisha uongeze 0.160. Hisabu ile mara moja kwa zile ndio zitaweza kuja kwa sadfa zikaungana, hizi 5 zikaungana kama hivi. Kwa hivyo wasema itabidi mtu angojee miaka billions. One must wait billions of years until the necessary conditions are met for the 5 different elements to come together in nature. Yani muhali wake ni huo. Na si hivyo tu, we must not however forget that if the same 5 elements had been combined in a different manner, a mortal poison would have been produced instead. Sio kwamba zitakutana itatukua muda mrefu hivyo. Kitu muhimu asema cha kukumbuka ni kwamba hizi 5 lau zitaungana isivyokuwa hivi zilivyopangika, zikawa kipimo chake kikazidi, moja ya kazidi au nyingine kazidi, badala ya kuwa kitakuwa ni chombo cha kujenga mwili na kukipa afya, kitakuwa ni sumu. Sasa useme kwa kuwa kitu kama hiki katika element 100 zilizoko kitoke, kipangane, zitoke 5, 95 zihazimo. Kisha hizi 5 zipangike kwa kiwango kiasi fulani kiweze kutengeneza, kukipa kiwiliwili nguvu na kukipa uhai badala ya kukiua. Kisha iwe sio kwa situi lao maake zatoka nyingine kwa accidenti zikawa hapana hapadhuru kitu la. Ikiharibika mpango huu itageuka iwe sumu, na hiyo ni protein moja tu ambao yajenga watu. Sikwambii kwa kuwa jumla ya hayawani wako karibu na milioni moja, na kama tuambiwavyo kwa kuwa mimea kuna namna 200,000, na vyote hivi vyajengwa. Hilo ndilo jiwe la kwanza la kujengea katika mawe ya kujengea ile miili yenyewe. Sasa kimoja ni hivyo. Sasa feka mwenyewe ufikiri, uangalie itakuwa vipi. Na ukija ukihesabu, mtu wa kawaida tu, mtu wa wastani, an average person, ahitajia takriban yeye mwenyewe kujenga cells zake ataka cells 260. Kisha uongeze ubavuni, mwambia 260 uongeze 0.15. Ile ndio idadi ya kutaka kutengeneza cell moja, khalia moja kuitengeneza. Na binadamu ahitajia hizo zote, binadamu ahitajia zote hizi kujenga mwili wake. Na vyote hivi ukija ukiangalia, protein ni sehemu ya vitu hivyo, na protein yatakahesabu kama hizo. Sasa ukija ukaviangalia vitu hivi ukasema vyenyewe vyote vimpangika kwa sadfa, basi hakuna mtu aliyevipanga. Sasa hiyo utaona ni muhali, na ndio sababu mwanasayansi mmoja aitwaye Darwin akasema hivi. Nitawaambia kwa Kiingereza kisha nitawaambia Kiswahili chake. Darwin asema, every normal mind knows undoubtedly that this vast world together with the creatures would not have been created accidentally. Chance is incapable of producing such a precise order and establishing such a wise organization. Asema huyu mwanasayansi Darwin, kila mwenye akili yake timamu ajua bila ya shaka yoyote kwamba ulimwengu mkubwa namna hii pamoja na viumbe waliomo haiwezekani kwa kuwa wameumbika kwa sadfa. Sadfa haiwezi kutoa kitu chenye mpango uliomadhubuti kama hivi na kuweza kuleta kuafikiana katika mipango ya mambo yenyewe. Hakuna. Na ndio Imam Jaafar as-Sadiq katika kushindana yeye na waliokuwa wakipinga habari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, Imam Jaafar as-Sadiq akasema, al-ajabu min makhluqin yaz'umu anna Allah yakhfa ala ibadihi wa huwa yara athara as-sun'i fi nafsihi bitarkibin yubhiru aqlahu wa ta'alifin yubtilu hujjatahu. Wala amri law tafakkaru fi hadhihi al-umuri al-'idham la'ayanu min amri at-tarkib al-bayn wa lutfi at-tadbir adh-dhahir wa wujud al-ashya'i ba'da an lam takun thumma tahawulaha min tabi'atin ila tabi'ah wa sani'atin ba'da sani'ah ma yadulluhum dhalika 'ala as-sani'. Fa innahu la yakhlu shay'un minha min an yakuna fihi atharu tadbirin wa tarkibin yadullu 'ala anna lahu khaliqan mudabbira wa ta'alifin bitadbirin yahdi ila wahidin hakim. Kayfa ta'jabu min qawli anna shay'an yasna'u al-ashya'a wala ta'jabu min qawlika alla shay'a yasna'u al-ashya'a. Fanzur ayya al-qawlaini awla bil haqq. Asema Imam Jaafar as-Sadiq, ajabu ni ya kiumbe. Akadai kwamba Mwenyezi Mungu amfitamana na viumbe vyake, amejifita, haonekani na viumbe vyake, na hali yeye aona athari ya uundaji wa nafsi yake mwenyewe kwa mpango ambao umeteshea akili yake. Yani wewe mwenyewe ukiangalia mwili wako, ule mpango uliomo katika mwili wako, akili yako yateshewa, kisha wewe wasema Mungu yu wapi, na imepangika utungamano wake, ile hujja zako zote zabatilika. Na naapa kwa umri wangu, lau watu wengi tafakari mambo yote haya makubwa makubwa, wengeona katika mpango ulio wazi na uzuri wa mpango ulio dhahir, na kuweko vitu baada ya kuwa vilikuwa haviko, kisha vikawa vyabadilika tabia baada ya tabia na muundo baada ya muundo, wengeona kinachowaonesha kuwa yuko aliyevitengeneza vitu hivyo. Kwa sababu hakuna kitu ambacho hutaona athari ya mpango na kurakibishwa ambacho hakitakudhihirishia kwamba yuko aliyeviumba na aliyevipanga, na kuangalia namna utungamano wenyewe ulivyo, ambao wakufahamisha wewe kwamba kuna Mwenyezi Mungu mmoja mwenye hikma. Kaifa taajabu min kauli, vipi wewe wastaajabu neno langu, anna shay'an yasna'u al-ashya'a, kwa kuwa kitu chatengeneza vitu. Wala taajabu min kaulika, na huoni ajabu ya kauli yako, alla shay'a yasna'u al-ashya'a, kwa hakuna kitu kilichotengeza, hakuna kitu kimetengeneza kitu. Yani wewe waona ajabu mimi kukwambia kwa kuwa Mungu ndiye aliumba, huoni wewe ajabu kwa kuwa mambo yenyewe yameumbika wenyewe bila kuweko kitu. Na haya ndiyo maneno yanaulizwa na Qur'ani katika sura ya 52 aya ya 35, am khuliqu min ghairi shay am humul khaliqun, je, nyinyi basi mumeumbwa hamna kitu, basi mmekuja out of nothingness, basi mmezuka tu, au mmejiumba nyinyi wenyewe? Ipi kama alivyosema Imam Jafar Sadiq katika kauli mbili hizi za kusema kitu kimeumbwa na kitu hakikuumbwa kimezuka, ipi ambayo yaelekea zaidi? Majibu na waatia nyinyi wenyewe, isipokuwa kwa leo tutakoma hapa. Hayo ndiyo maelezo ya kujibu kwa yoyote anayesema kwa kuwa mambo dunia na vilivyomo katika dunia vimezuka vyenyewe tu, ni satfa, hakuna aliyeviumba. Majibu yake na maelezo yake ni kama hayo tuliyozungumza. Insha Allahu taala kwa leo tutakoma hapa. Darsa ijayo tutajibu suala kama Mungu ndiye aliyeumba mbingu na ardhi na vilivyomo ndani, yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu ameumbwa na nani? Tuangalie majibu ya kujibu hujja kama hizo. Wallahu a'lam. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.